Bwana asifiwe. Karibu tena kwenye channel yetu ya Gospel Extra Vibes Online TV. Upo na mimi presenter wako Faith Amani. Siku ya leo nimefika hapa katika kanisa la TAG Mkolemba na nimekuta kwamba ni kilele cha sikukuu yao ya vijana. Wiki hii ilikuwa ni wiki yao. Na pia nimekutana na mchungaji wao wa vijana atajitambulisha na nitamuuliza maswali machache ambayo yanahusiana na siku hii ya leo. Karibu. Unaitwa nani? Mimi naitwa mchungaji Elia Msika. Ni mchungaji wa vijana hapa Mkolemba. Kwa leo ndio ilikuwa siku ya vijana, si ndio? Na pia mmefanya vitu mbalimbali. Nilikuwa nataka niulize kwamba siku ya leo ilikuwaje yani? Ilikuwaje yani? Watu wanatamani wajue kwamba mlifanya nini yani, naye mtu apate kujua. Wow, siku ya leo imekuwa wonderful day. Imekuwa siku amazing sana. Yaani unajua ni siku ambayo tumekuwa tukisubiria kwa muda mrefu sana. Kwa imekuwa siku fanya kitu tofauti sana na tumesherekea au tumetimisha kilele cha siku yetu kwa namna fulani ya kipekee sana. Tulikuwa na Sunday School Boy ambayo iliongozwa na vijana, lakini pia tulikuwa na praise team ambayo iliongozwa na vijana. Kwa mara ya kwanza vijana wanaongoza praise team. Na tulikuwa na mhubiri wetu ambaye kijana, tulikuwa na igizo, tulikuwa na shairi. Na sio shairi tu, ile classic shairi tulikuwa nalo. Lakini kubwa zaidi vijana walipendeza sana. Na kubwa kuliko yote kulikuwa na upako si kwa kawaida. Kulikuwa na nguvu za Mungu nyingi sana. Yeah. Kama mlivyomsikia mchungaji wa vijana kwamba ilikuwa ni ibada yenye uwepo mkubwa wa Mungu. Pia mchungaji alikuwa anataka nikueleze kitu kimoja. Ni kuna utofauti gani katika sikukuu hii ya mwaka huu na sikukuu zilizopita? Kwa sababu wewe ni mzoefu hapa kanisani, najua wewe ni wa miaka mingi. Kwa hiyo kuna utofauti gani yani sikukuu ya mwaka huu imekuwaje tofauti na miaka mingine? Aisee, sikukuu ya mwaka huu imekuwa tofauti sana. Mimi kweli nimekuwa mahali hapa nimeshuhudia sikukuu kama 6 au 7 ambazo tumezisherekea hapa. Hii imekuwa tofauti. Kwanza utofauti wake ni kwamba kila kitengo alikuwa ni vijana. Siku nyingine unaweza kukuta labda kitengo fulani labda tumepungua watu, labda tunaomba wa mama kule unajua. Lakini sikukuu nzima tulikuwa ni sisi vijana. Lakini pia vijana kwenye sikukuu ya mwaka huu wamejitoa sana. Yaani kuanzia kwenye michango, kujitoa kwenye maombi, kujitoa kwa hali na mali. Unajua kuna mtu anafanya mazoezi mpaka tunachoka. Nilikuwa nakuja kwenye mazoezi yao hapa usiku kwenye mikesha. Vijana wanafanya mazoezi. Unajua eh? Yaani wanaonyesha ile hali kwamba tunataka mabadiliko kwenye siku ya mwaka huu. Kwa hiyo hiyo kitu imesababisha tofauti. Lakini pia mwaka huu tumekuwa na vijana wameimba nyimbo fulani hapa nzuri sana. Wameimba nyimbo mbili, nimezipenda sana. Kwa hiyo imeleta utofauti. Lakini pia hata zawadi ambayo tumeimba mchungaji imekuwa tofauti na miaka yote. Nadhani mwaka huu tumevunja rekodi. Mwaka huu tumeimba mchungaji zawadi nzuri sana. Unajua mchungaji amekuwa akituombea, amekuwa akitakia mema sana. Kuna muda sisi kama vijana, unajua sisi ni vijana, kuna muda tunachoka, kuna muda tunaweza kukata tamaa, kuna muda tunaona kama it is over. Lakini mchungaji anatuombea, anatuambia no, bado endeleeni. Kwa hiyo hiyo pia imetoa tofauti sana na sikukuu za miaka mingine. Kama mlivyomsikia mchungaji wa vijana kwamba sikukuu ya mwaka huu imekuwa ya tofauti sana na sikukuu nyingine. Pia mchungaji wa vijana, kwa nataka nikuulize, je, mna malengo gani katika mwaka 2022? Na mtafanya zaidi ya mwaka huu au kuna vitu gani ambavyo mtavifanya ili kwamba sikukuu yenu iwe bora zaidi? Asante ndugu mtangazaji kwa swali zuri kabisa. Tuna malengo makubwa sana. Unajua tunapofanya sisi sikukuu yetu, sisi kama idara vijana tumeingia mwaka 2022. Yaani ni kweli sasa mwaka 2021, lakini kiidara huu ni mwaka 2022. Tuna malengo mengi sana kwenye mwaka huu 2022, lakini labda niseme malengo matatu. Lengo la kwanza, tumeplani kuwaleta watu wengi sana kwa Yesu, kuingia mtaani kushuhudia, kufanya mikutano mikubwa ya injili na kuhakikisha kila nafsi inarudi kwa Yesu, kama Biblia inavyosema kwamba asipotee hata mmoja. Kwa hiyo sisi tumedhamiria kwamba kwa mwaka 2022, hebu asipotee hata mmoja, kila kijana arudi kwa Yesu. Lakini pia tumekuwa na malengo fulani ya kijamii, kuingia kutembelea watu yatima, kwenda hospitalini kusaidia watu ambao wanaumwa, kuwapa vitu, madawa, kama tunaweza tukawafanya hata kuweza kuwanunulia labda mitungi ya gesi ile, unajua. Yes, kwa hiyo tuna lengo la kijamii kwa mwaka 2022. Hata 2021 tumefanya, tumeenda kuwatembelea watu yatima hapo juzi na ilikuwa baraka sana. Lakini 2022 nataka tuongeze huduma, tuziongeze za jamii. Na lengo la tatu, tunatamani vijana wote, au mimi natamani kama mchungaji wa vijana wote,
uchumi wao uwe vizuri. Kwa hiyo tutakuwa na semina za za ujasiriamali, tutakuwa na makongamano ya ujasiriamali. Tunatamani vijana kiroho vizuri lakini pia kiuchumi hivi awe vizuri. Unajua changamoto siku hizi kwamba tuna vijana wengi kiroho wako vizuri lakini kiuchumi wako hako vizuri, kitu ambacho kimpi Mungu tukufu. Kuna muda Ukristo wetu kama unaibika hivi kwa sababu uchumi hatuko nini? Hatuko vizuri. Kwa hiyo tunatamani sasa, nilikuwa naomba vijana juzi hapa kwamba mimi natamani yani 2022 ikiwezekana basi tukija hapa tukute vijana wamepaki hata magari yao hapo. Kwani kuna ubaya? Hamna ubaya. Yani kama vile wewe presenter umekuja mali hapa, tunakurudisha na nini na usafiri wetu na gari yetu. Kwa hiyo tunatamani vijana wawe na biashara, wawe na kitu fulani ambacho kinawapa maendeleo ya kiuchumi. Kama mlivyomsikia mchungaji wa vijana, huwa anataka wafanye mabadiliko katika sikukuu ya mwakani 2022. Na mwaka wao umeshaanza tayari. Sio kwamba sisi mwaka wetu bado haujaanza kwa watu wa kawaida, lakini kwa vijana mwaka wao ushaanza pia. Kama mnavyoona tumevaa matisheti yamependeza jamani. Ni sare ambayo ilikuwa hapa ya vijana. Hata mimi pia kama mnaona nilivyo nimependeza pia. T-shirt na umedams. Asante. Asante mchungaji wa vijana kwa kuwa pamoja nasi siku ya leo. Naamini mtazamaji umepata kitu kidogo kutoka katika vijana hawa wa Mkolemba.